Tuna skrini sio mali pale nje, tuna skrini sio mwili to me, he has paid the ultimate price for peace in this country. And for the sake of our bishop, I think the Kenyan people should honor him by keeping peace, especially at this time in our history. Kweli, tumepata mtu ambaye I can call him a true man of faith. Asingine una nasikia watu anasema man of God. I think we can describe Bishop as a man of God. Zile miradi ambazo askofu alianzisha, ambazo zinahitaji kukamilishwa, na inahitaji mkono wetu kama viongozi, tuko tayari kukamilisha hiyo kazi na nyinyi. Huyu ni kiongozi mmoja ambaye katika North Rift yote, he gave a face to the North Rift. And this is one of the leaders who told us the very nice things. He encouraged us to do the right thing. But also when needed, he was able to tell us that we were going in the wrong direction. Tunajua kuna shule moja huko Bomet, Sekutet, tuliregister at the beginning of the year. Bishop alikuwa amesema tutasaidia. Na nataka kuahidi tutakuja kuvisit hiyo shule ili tuone vile tunaweza saidiana kuendelesha hiyo shule ya bishop. We want to call upon the church that let us not take sides as the country goes through transition period. Let us maintain that neutrality and magnanimity so that as we build this nation, peace and cohesiveness must go on. A man of peace, to celebrate a man of reconciliation, to celebrate a man who did more than a job required to make sure that he penetrated the lives of most of us. We are all tied directly and indirectly, and as the people of Uasin Gishu, we want to thank God most sincerely because of what he did by bringing Bishop Korir to this region. I call upon the church, especially the bishops and the pastors, not to be partisan at such a time like this in Kenya. Musiweke museme kwa sababu huyu ni wa kanisa hili ama kanisa hili mnachochea wale wengine. Nataka kusema ya kwamba mulete healing kwa inji ya Kenya. Election inakunya na kwenda, viongozi hucha na wataenda, inji itapakia. Tuchenge amani, asante sana. Bishop wetu ambaye alifanya kazi nyingi katika sehemu ile kuanzisha parishes nyingi kama ya Tajasis na kule sehemu ya Tindret ambayo ilikuwa chini kimaendeleo. Tufuate mwenendo za bishop. Tufuate ile maneno alikuwa anataka, tufuate utaratibu yenye alikuwa anataka because alikuwa anataka tuishi kwa amani na tupendane sisi wote kama mandugu na madada. We have lost a man ambaye alikuwa ni msimamo wa kipekee. Ni shujaa wa amani. Ni mtu ambaye alisimama na akasimama bila kusita sita. Hakusema kwa sauti ya juu kama vile wengine sisi tuna shout, lakini that gentle voice, a godly voice, nasema ya kwamba he was a great man.